Mimi naitwa Maximilian Lazaro, nafanya kazi kwenye kampuni la Saore Company Limited ambalo linahusiana na ufugaji wa sungura wa biashara Tanzania. Sasa hivi nataka niwaletee kitu kipya leo, make usafi wa banda kwenye sungura zetu. Leo ninawaletea kitu kipya wa Tanzania na nje ya nchi kama Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, ili muangalie kampuni letu linavyofanya kazi hususani wa kutengeneza banda safi alafu na usafi wa banda. Mimi sasa hivi nimeshamaliza kufuagia banda. Sasa hivi nasafisha gata ili kwa ajili ya kukinga mkojo ulio bora. Kwa hiyo kisha maliza kufuagia banda, lakini unatoa kinyesi, kimaliza unasafisha gata kwa kutumia sabuni ya unga alafu na kitambaa ambacho kiko safi na maji safi. Kimaliza nasafisha vifaa vya kukingia mkojo. Kisha maliza, basi hapo inawapa sungura chakula kwa sababu tayari banda linakuwa limeshakuwa safi. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, nawakaribisha katika kampuni hili la Saore Company Limited ambalo linahusiana na ufugaji wa sungura biashara Tanzania. Ndio tukafanye kazi hapa ili mtu aweze kupata hela kwa ndoto, atimize ndoto zake ambazo alikuwa anafikiria. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana, ndio tukafanye kazi. Ndio tukafanye kazi, tuondokane na umaskini. Maana lengo kuu sisi kufukuza umaskini wazee na vijana, wazee kila rika, kwa sababu hizi sungura hazina kazi kubwa. Yaani hata kama wewe ni mlemavu, hata kama ni wewe ni kiwetu, unaweza ukafuga sungura kwa sababu hazina kazi zaidi. Basi kwa hiyo kazi zaidi ufugaji wa sungura. Usafi wa banda ni kama mnavyoniona hapa. Safisha banda, gata. Banda linakuwa safi. Kisha malizo nazipa chakula. Basi, mambo yanaendelea. Karibu sana Saore. Karibu sana, tunawakarisha wateja wote. Na hii video inahusiana na wale wafugaji ambao ni wana sungura zetu za mradi. Unaweza kuona angalia jinsi tunavyoboresha jinsi ya kukinga ya mkojo na jinsi ya usafi wa banda. Kwa sababu walio wengi wanakuta wako mikoani, wako mbali, wako Kenya, wako Dar es Salaam, Iringa, Mbeya, Tabora, Singida, hata Kagera huko. Kwa hiyo muangalie jinsi ya usafi wa banda ili mwisho wa siku tuweze kufanya biashara ambayo iko bora zaidi. Asante sana, asante sana.